smallest share. Doesn't make sense. You're like, it will make sense now kunipigia hii story yote. Ule mtu unafaa kuambia si ameshaenda. Wewe nawe relax. Ona, kama kweli Oliver alikuwa anapendana na venye anasema alikuwa anampenda. Mimi naona hata kwa hii will, angemwachia kitu kama 30-35% hivi. But 15%, hiyo ni kidogo sana. I make sense at all. Plus, kama kweli alikuwa na mtoto huko nje venye Loretta alikuwa anasema, don't you think angekuwa ametajwa kwa hiyo will? Mbona yuko? You need to think about it. It's very fishy.